Haya, hapa tumepewa swali la kutafuta wastani. Tunapotafuta wastani mara nyingi tunatakiwa tuangalie tumepewa namba ngapi. Hapa tumepewa 30, tumepewa 50, tumepewa 40. Sasa hizo kwa kawaida huwa tunatakiwa tuzijumlishe. Hizo tu ndio namba tulizopewa. Hapa tukijumlisha tunapata 0, 3 jumlisha 5 tunapata 8. 8 jumlisha 4 12. Kwa hiyo hiyo ndio jumla ya namba. Kwa hiyo kanuni yetu inasema wastani sawa na jumla ya namba ulizopewa gawanya kwa idadi ya namba. Kwa wastani sawa na jumla ya namba gawanya kwa idadi ya namba. Haya, jumla ya namba ni ngapi? Tumepata ni 120. Na idadi ya namba tuko 1, 2, 3. Kwa hiyo tunagawanya kwa 3. Hii ni hesabu rahisi ambayo kigawanya hapa kwa 3 1. Kwa 3 unapata 4. Kwa 3 unapata 0. Kwa hiyo wastani wake ni 40. Kwa hiyo hili hapa ndio jibu. Kwa hiyo wastani wa hizo namba 3 itakuwa ni 40.